Nikiredi songa songa. Mimi kama according to me, mimi vile naona Ruto ameingia Nyanza. Na Ruto ako sawa kabisa. Ruto feel at home. Huko ndiye mahali ulianza siasa. Na hapo ndiye mahali utamaliza siasa yako. Na hapo ndiye baba yako ya siasa anatoka. Gachagua uliona sasa maisha ilikuwa ngumu. Nini central watu wanapigana. Wengine wanasema hakuna kingpin. Sasa sasa unataka forgiveness. Hakuna noma. Mimi ningekuwa Uhuru, prodigal son, hata ukisoma Biblia, alienda lakini at long last alirudi. Alirudi. Babake alimfanya nini? Alimforgive. Sasa hata Uhuru sababu gani huwezi kuforgive Gachagua? Hata kama waliiba kondoo, hata kama walikata miti. Hizo ni vitu za kawaida bwana, hivi sasa dunia kuna mtu anakufa naye. Hizo ni vitu utaacha. Forgive Gachagua, watu wa central. Ni mandugu wetu bwana. Watu wa central pia watafute kingpin moja. Wakuwe na sei. Angalia sasa vile Ruto ameruka watu wa central. Akienda huko ni juu ya gari. Akienda huko ni maombi. Akikuja Nyanza development. Na sisi hatuwezi tupigie kura. Lakini ona Gachagua mwenyewe ulisema ni share. Na sasa kama ni share, watu wa central wamepata share gani? Wajiulugu wanapata share kuliko watu wa central? Na sisi hata tukumpigia kura. Hiyo ni the reason sisi tunajua kusema ukweli na kusimama na raia ni kitu sawa sana. Mimi hata sasa hivi wa Kenya wanalia ati mara hiyo bei ya vitu siko juu. Bei za vitu ni kujua, na sisi tunatafuta bibi ya pili. Tukae nayo. Sisi tumezaa zoea Ruto. Zoea Ruto. Na mimi kinataka kusema leo, watu wazimio na Kenya mzima raia, kama tuwezi jipanga, kama tuwezi jipanga, baba Ruto atakula kumi. Uja ama atakula kumi. Uja ama kuna kitu anafanya sahi. Uja ama kwa campaign. Na alisanza campaign na Nyanza. Na hapo nilikuwa ngumu tu aingie. Kama Nyanza ameingia, sasa huko na kika kuna mahali hata ingia. Akitoka hapa anaenda Ukambani. Akitoka Ukambani, Western sasa ni kawaida. Akiingia coast, amemaliza. Tutaamps. Na tunaangalia. Gachagua sasa angalia vile umekonda brother. Gachagua kama Ruto hajamaliza hata 1 week huko. Na umekonda hivi. Sasa angemaliza 1 month. Uja maja maliza tutavili ulisikia. Umesaa kata 20 kgs. Na tena umekata mbaya sana. Wendi ulidanganya watu wa central. Hata serikali ni sea. Na kweli serikali ni sea. Na wale wakupigia kura sababu gani wanapewa vitu. Nataka kumuambia wa Kenya hivi. Na Ruto. Development unataka. Bei ya unga hati ukwe juu. Bado wa Kenya watakula. Wa Kenya mimi najua wa Kenya. Sisi tunapiga tu mdomo lakini hakuna mtu analala njaa. Hata kama unalala njaa ni kawaida. Hata mimi nakosa, wewe pia unakosa. Lakini lazima tumwambie tu watu ukweli. Watu wasimio lazima ujipange vizuri sana. Kama hizo kujipanga huja mata pata maliza tita mzaki. Hii amesha kula. Anangoja tena ingine. Na kama Ruta aliingia na kila kitu likuwa nayo. Sasa This time round. Bwana miki unataka kumwambia Kalonzo. Kalonzo hakuna mtu anaweza kupea msichana uingie naye ndani tena kuja sema Kalonzo sasa sahi inafaa utoe longi. No. Anza campaign bwana. Mwache kuangalia Raila sana. Raila kuna mawazo zake, kuna vitu anafaa fanye. Kuna vitu zinakula kichwa Raila mludinga. Tunakuangalia na macho mbili. Na tena we pia unafaa upige penalty na bado unapea mtu ball. Na ball umepewa kwa mkono. Umepewa ball kwa mkono Kalonzo. We enda upige penalty. Alafu kwa huruma yako bado unataka uweke ball. Kwani una mguu ya kuscore? Hauna mguu. Bwana jipanga, Ruta anaanza kujipanga bwana. Ruta ameanza kujipanga. Mimi ningekuwa mkamba hata Kalonzo angerudi nyumbani. Sisi nataka kusikia Ruto ako Nyanza, Kalonzo ako Western. Ruto ako Nyanza, Kalonzo kama Ruto ako Homa Bay. Kalonzo akwe Migori. Ruto akikuja Migori, Kalonzo ako Homa Bay. Kama Ruto ako Homa Bay, wewe enda Kisumu.
Sasa ikuwe man to man. Hakuna game kama ni gumu nakuwa man to man mark. Man to man marking. Shika mtu, hakuna mtu ataflock hata moja. Kila mtu akuwe na mtu wake. Kila mtu akuwe na mtu wake. Akitoka tu Homa Bay, unaingia, akitoka Homa Bay vile jana alikuwa Homa Bay. Unaingia Homa Bay leo. Yua tu Homa Bay wanakungoja. Akitoka Homa Bay anaingia Kisumu. Unaingia Kisumu masaa anaenda Migori. Akitoka Migori unaingia Migori, una rap zile vitu zake alifanya na aliongea. Akienda Western pia ni hivyo hivyo. Akienda Central pia ni hivyo hivyo. Wewe ni mkamba, watu wa Central wanaweza kupiga bwana. Na watu wa Central wanakutaka. Wewe sasa saa hii bado unatema mara oh, mara kwani ka finance, kama finance ni mbaya, toa pebi. Tumekubali, tutakusaidia. Kama sisi tunakubali na wewe. Sasa bado unangoja nini? Unangoja nini? Freebie ya nani unangoja? Freebie ya nani? Mtihani imewekwa kwa mbele yako hivi. Bado unangoja mwalimu akuje aseme makanani aanze kufanya. Eh? Mbona unakaa kama mwanaume bwana? Kaa kama mwanaume, mtu amesoma huko na kila kitu. Umekuwa mpaka second command in Kenya. Umelack nini? Kama education uko nayo, wealth uko nayo. Eh? Wewe ni mwanaume. Marelative uko nayo ya kutosha. Wajelupia wamekubali kusupport. Eh? Sasa bado unangoja, wewe sijui uko wapi, uko wapi? Uko wapi kwa? Kalonza amuka bwana. Amuka. Waje kukaa kama kondoo imenyesewa bwana. Umenyesewa wapi? Kaa kama mwanaume. Hata mimi sasa nikilizae 27 nasimama. Mimi nasimama kama mwanaume bwana. Tunakumembeleza mpaka siku gani? Kama utaki sema uachane nayo. Usiku moja usikuje useme wanyaluni mbaya walituruka. No. Mtindo ya Kenya saa hii ni kuanza mapema. Mapema ndiye best. Wewe unataka kulala mpaka asubuhi. Eh? Utapata watu wamesaa kula kila kitu yote. Ruto ako Nyanza. Wewe uko wapi? Uko kwa nyumba unalala. Eh? Kura zote za ukambani zako. Saa hii ni kuanza hata angalichi nani? Watu wa Central sasa wameanza kujipanga. Wewe uzuri uko na watu wako wanakupenda vizuri sana. Na wanajua kingpin ni wewe. Sasa na Nyanza at least. Hata kama baba Raila Odinga hajasema Kalonzo tosa, lakini 40% niko nayo. Niko na kika uko nayo huko. Wewe hata ukisimama Kalonzo na Ruto Nyanza, utapata kura mingi kuliko Ruto. Na uoni. Ruto sasa wewe vile ulipeleka development. Fanya hivyo. Walikuwa nasema si uchawi, si uchawi, ni maombi. Sasa leo hii maombi iko wapi? Maombi imeenda na Mount Kenya. Sisi ndio tunasikia poa. Eh? Tunasikia poa. Tunajigamba kwa serikali ya Ruto. Wewe ulikuwa nadhani oh, hey, uliona Gachagua amekonda. Wewe unadhani kupigana na Raila Odinga ni kitu rahisi. Watu walisema Gachagua wetulia. Wetulia. Kitu utaona hujawahi ona. Ulikuwa unasema hey. Ulikuwa unatuza leo iko wapi? Leo sasa uko wapi? Eh? Ruto alienda Lake Victoria, anatumbukiza mguu ndani, anasema kweli hapa ndiye nyumbani. Eh? Ruto ana feel free. Ako sawa kabisa. Wewe sasa ukasema bwana, ulikuwa unasema umeweka mtego zote State House. Hakuna mtu anaweza ingia. Wewe sasa kichwa yako sasa ni mbaya. Unaona? Umeanza kupiga mwenzako. Gachagua wewe ni mtu bure kabisa. Sijawahi ona mtu bure kama wewe. Kama serikali ni share. Na Ruto anafanya kina Musalia hivi na wewe unaangalia. Sijui wa Central walipiga kura ya namna gani this time round. Walileta watu weak. Angalia mtu kama Susan Kuhika. Susan Kuhika kuwapi? Hawezi tetea watu wa Central. Angalia mtu kama Maini Chungwa. Hakuna failure kabisa. Hakuna kitu wanajua. Walianza kupiga Uhuru. At least masaa ya Uhuru walikuwa na kina Kibichu. Watu wa Central sahi hata maduka ifanyi kasi huko. Hakuna development wanapewa hata moja. Enda hata Nyeri. Town ni chafu. Pesa ikuji. Angalia Nakuru vile inakaa. Aji Susan Kihika. Susan Kihika ya nini? The same round watu wa Central na watu wa Nyanza. Hakuna MPs walichagua. Hakuna.
Hakuna. Alafu angalia vile vile serial board. Ruta ameweka wakale tupu. Na alikuwa anadanganya Gachagua. Ati serikali tunakaa 50-50. 50-50 iko wapi? Iko wapi? Iko wapi? Walikuwa nasema Uhuru ni mbaya. At least Uhuru mara 10. Watu wa Sendo waliona naye 1 2 3. Kuliko huyu mtu wako naye mdomo tupu. Hakuna mdomo na matusi mingi na kuna matunda. Hakuna matunda analeta. Alienda ng'ombe aludi na nini? Alafu yeye Ruto angeleta ng'ombe huko chenje, anasema ati president yetu akona pesa. Unaona amechinja? Sasa amechinja ni nini? Na wakikuwa wapendangi chakula ni watu wanafanya biashara. Na bado wajalia. Bado. Ruto alisema Nyanza alisema kila mtu ni Mkenya. Na tukuna right ya kujivunia kwa hii serikali yake. Na sisi wajaluo umejua tukiingia ndani. Ai. Tukiingia ndani. Sisi wajaluo tunasemanga. Ati punda imeingia ndani. Watu wanasemanga nyangane. Bwana. Watu wa central. This time round. Hauna amani. Na utajua tukiingia hapu. Sisi tukiingia tu hivi. Baba amesha weka kila kitu mebaki inye ni mguu. Na mguu akisha weka tu hivi. Tumeingia ndani. Asante.